Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na katika video hii ya leo tutakwenda kuongezea kitu kwa kile ambacho tumejifunza katika video iliyopita, namna gani ya kuweza kualign object zetu na kuzipangilia vizuri zikawa zinaonekana vizuri na kusomeka vizuri. So pale kuna kitu cha ziada kidogo ambacho unahitaji uweze kukifahamu. So moja kwa moja acha tu select kwanza object zetu ni kuonesha hicho kitu ambacho natarajia kwenda kufahamisha leo. Moja kwa moja na select na tengeneza square kama hii kwa kutumia kasa yangu, ambapo object zangu zote ambazo nahitaji kuweza kuziselect zinakuwemo ndani. Tayari tumejifunza katika video iliyopita kitu hichi. Then nikiachia tu zote zinakuwa selected kama hivi, ambazo nahitaji kuweza kuzialign vizuri na zikawa zinaonekana vizuri. So moja kwa moja baada ya hapo itajitengeneza tab ya format. Ukiklik hapa unapata hii setting ya align. Ukija ukiklik hapa unaweza kualign hizo object ambazo umezi select. Na hizi kuweza kualign left, center, right, top, middle, bottom tumeweza kujifunza katika video iliyopita na tukaona effect yake the way ambavyo zinafanya kazi. So moja kwa moja mimi hapa just nita align top na kuzifanya object zangu zote zikae sawa kabisa kama hivi unavyoona. Then baada ya hapo acha nikuoneshe hicho kitu ambacho leo tunahitaji kuweza kujifunza. Kitu chenyewe kinapatikana hapa katika tab ya format, katika sehemu ya line ambayo ni hii distribute horizontally na distribute vertical. Vitu vile hivi ni muhimu sana kuweza kuvifahamu, vitakusaidia wewe kuweza kupangilia hizo object zako zikawa zinaonekana vizuri na kukaa vizuri katika hizo slide zako. Distribute horizontally inachokwenda kufanya inaenda kuzipangilia zile object zako horizontally kama ilivyo jina lake. Kwa hiyo hapa sasa hivi ukiangalia space baina object moja na nyingine ni tofauti. Hii space ya hapa ni kubwa, ya hapa ni kubwa, lakini hii ni ndogo. Kwa unahitaji kuweza kuzialign hizi, kuzidistribute zikawa katika ile space mwachano sawa. Kwa ukiklik hapa katika distribute horizontal, ukiangalia hapa katika object zangu utaona zimeenda kupangiliwa katika space sawa ikiwa zimeacha. Hivyo ndio distribute horizontal inavyoweza kufanya kazi. Labda nikuoneshe control Z kuweza kurudi kitendo kilichopita. Mwanzo ilikuwa hivi, lakini baada ya kuweka distribute horizontal imekuwa hivi. Nadhani umeona tofauti. Mwanzo ilikuwa hivi, then hivi. Kwa tayari space baina ya object moja na nyingine zote zipo sawa. Hiyo yote itakusaidia wewe kuweza kupangilia vizuri hizo object zako katika presentation yako. Pia kuna kuweza kudistribute vertical kama tulivyoona. So nitakuja katika slide hii kuonesha hizi zipo katika hali ya vertical. So moja kwa moja nita click kasa yangu hapa, nita select object zangu zote. Baada ya hapo kwanza nitakuja katika tab ya format, then nitakuja katika setting ya align ama kuweza kualign. Nita click hapa, kama unavyoona kuna triangle hapa kilichoelekea chini kimaanisha kuna more options. Nikiklik hapa nitaletewa alignment tofauti ambazo naweza kuzifanya katika object zangu. So hapa mimi nitaweka align right na moja kwa moja zote zimepangilika kuanzia upande wa kulia na kuelekea huku, kwa zimekaa vizuri sasa hivi, lakini bado space baina ya hizi object zetu ni tofauti, hazipo distributed vizuri bado. So moja kwa moja kama zipo selected utakuja katika align na utakuja katika distribute vertical, kwa sababu hizi zipo katika hali ya vertical. Basi ukiklik hapa na kama unavyoona sasa hivi zimepangiliwa vizuri na hata ule mwachano baina ya object na object zimekuwa sawa na zinaonekana vizuri zaidi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia distribute horizontally, distribute vertical. Mwanzo kabla ya kufanya distribute vertical ilikuwa hivi. Kama unavyoona space hapa juu kubwa kuliko hata hapa mwachano wa object hizi, lakini sasa hivi baada ya kufanya distributed vertically imekuwa hivi na zimeweza kupangiliwa vizuri. So unaweza kutumia hizo effect mbalimbali za kuweza kualign object zako na kuziweka katika muonekano mzuri na hata slide zako kuwa more attractive na kuonekana vizuri bila mashaka yoyote. So asante sana, natumai umeweza kujifunza japo ni kidogo. Tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Usiache kushare na wengine wapate kujifunza nao. Subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe. Kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tukijifunza ambayo bado hatujaweza kujifunza katika YouTube channel yangu. So usiwe mbali, gonga alama kengele ili kuweza kupata notification pale tu ninapo upload video mpya. Asante sana, tukutane katika video ijayo.